Wale wameolewa mara tatu kuja hapa. Mingi. Ngapi? Ni mingi. Mingi ni kama ngapi? Kama kumi. Kumi? Hata funguliwa? Huyu? Mimi atataka kani ya huyu mtu na mwewe. Leke mchukua, ule mchukua. Unataka kumfundisha nini? Leke mchukua, ule mchukua. Leo ni leo. Leo ni leo. Itawezako. Waine. Itawezako. Itawezako. Unamtumia? Kama nani? Kai ni bibi yako. Huyu? Wewe ni nani? Usimfungue. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jirani. Jirani. Hata olewa. Uliingia lini? Uliingia lini? Akiwa mtoto. Miaka ngapi? Kai mingi. Kakiwa kadogo. Alikuwa na miaka 4. Ukaingia. Nikachukua nguo yake. Ukaenda nayo. Nikachukua nayo. Namtesa. Huyu. Hawezi omba. Hawezi. Na hata olewa. Hawezi. Haya. Chukua mizigo yako. Piga ndoro uende. Piga ndoro uende. Kimbia. Tari. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mungu. Niokoe. Niokoe. Niweke uhuru. Oh, yeah. Yeah, tulia. Tulia. I speak healing in the body, in the spirit. Lala. Ya nimeona. Umeona? Tukiwa tunakimbia pahali. Alafu tena umekuja umenichukua ukanitoa kwa watu walikuwa wananisukuma twende. Umeona? Nikakuchukua. Umenichukua ukanipea buduki. Buduki. AK-47. Pokea hiyo buduki. Rakashaka. Oh my God. You are free, mommy. Oh yes. Thank you, Jesus. Ameolewa mara. Fanyika nabii wa Bwana.